Ndani ya utalii tunaona wale ambao wako wanatuonyesha vile vitu ambao vipo katika mbuga ya Serengeti. Nimekutana na dada, nimetamani kuona kazi anayofanya, imenifurahisha na nikaona ni shirikishe na wewe mtazamaji uweze kuona namna ambavyo wadada wanapambana kwa namna moja ama nyingine. Mambo? Poa. Labda kwa faida mtazamaji wangu ajue unaitwa nani? Naitwa Neema Amos. Neema Amos, nini unafanya, shughuli gani unazifanya? Mimi ni tour guide katika kampuni ya Asilia. Ndio. Tour guide, lakini nyuma yako kuna gari. Mimi kilichonivutia ni wewe kukiona una drive hili gari. Umefanya kazi hii kwa muda wa miaka mingapi? Just 1 year for now. Yeah. Sasa hivi ni mwaka mmoja. Ndio. Changamoto gani unakutana nazo wewe kama mwanamama? Changamoto ya kwanza mwanzo wa kazi ndio unakuwa changamoto kwa sababu vitu vingi vinakuwa ni vipya, especially unapokuwa unakutana na wanyama, unajua si wanawake kidogo ni waoga. Kwa hiyo kwa mwanzo inakuwa ni ngumu kidogo unapokutana na wanyama, lakini baadaye siku zinavyozidi kwenda unazidi kuzoea. Pia ukipata pancha ama ukiingia kwenye matope mwanzoni na ni mwanamke, kwa inakuwa ni shida kidogo, lakini as days go unazidi kuzoea, unazidi kuwa trained na trainers wetu, kwa hiyo unazoea na kila kitu unakiona kama kinaenda sawa. Wakati unajifunza uliamini siku moja unaweza kufanya hii kazi kweli? Wakati najifunza mwanzo ulikuwa ni mgumu kwa sababu sikuamini kwamba nitakuja nifanye kazi porini, na pia sikuamini kwamba kuna kampuni ambazo zinatoa nafasi kwa wanawake kuweza kuguide porini. Lakini as days go nikazidi kuamini kutokana na kwamba nilianza kuona wanawake wanafanya kazi za guiding porini, japo walikuwa pia ni wakubwa kiumri kidogo, nikaamini hivi sisi wanawake ambao tuna umri mdogo tunakuwa tunaweza kupata nafasi kweli kama tuna kipaji. Lakini baadaye nikaja kuona pia wanawake ambao tuna umri mdogo lakini tunaonyesha kwamba tunaweza na tunapata support pia, tunaweza tukafanya vitu vikubwa sana. So baadaye nilikuja kuamini. Kuna wadada wanadhani hizi kazi ni za wanaume tu. Hebu waambie neno moja tu kwao. Amini kwamba hakuna kitu cha mwanaume wala cha mwanamke. Unavopata kitu ama unavopenda kitu, kifanyie kazi, onyesha juhudi, onyesha jitihada, na pia ukipata support ya watu ama support ya kampuni moja ama nyingine, unaweza kufika unapotaka kwenda. Hakuna kinachoshindikana. Kuna makampuni inawezekana hawaamini sana wakina dada. Hebu anaoambie kitu. Mimi naambia waige mfano wa kampuni ya Asilia. Asilia ni kampuni kubwa, ni kampuni nzuri ambayo ina support wanawake. Wakiiga mfano wa kampuni kama Asilia wataweza kufika mbali kwa sababu sasa hivi Asilia ni mfano wa kuigwa. Makampuni mengi sana sasa hivi wameanza kuajiri wanawake baada ya kuona kampuni ya Asilia inaanza imetoa nafasi kwa wanawake, sio tu kwenye masuala ya guiding, pia ina kambi ambayo inaitwa Dunia Camp. Ni kambi ya wanawake tu, kuna managers wanawake, waiters wanawake, guides wanawake, security, yani kila mtu ni mwanamke ndani ya kambi. Kwa hiyo wengi wameanza kujua, na pia ambao hawajajua waige mfano kampuni ya Asilia, hakuna kinachoshindikana. Kabla hatujamaliza na mimi nikapanda kidogo tukazunguka angalau nikaona kweli unachonielezea. Tumalizie tu kidogo. Mimi sijaoa, umeolewa? Mimi sijaolewa. Asante sana. Kwa mwanzo unapokutana na kama simba, kwa mwanzo kabla hujawa trendy lazima utaogopa. Unaweza toka kimbia ama kufanya chote kibaya. Lakini baada ya kuwa trendy unaweza kujua tabia za simba. Kuna comfort zone ambapo unamwona simba ametulia kabisa, hana shida, anafanya vitu vyake ama amelala ama anafanya nini. Lakini kuna alert zone ambayo simba anaweza kukualert kwamba hapana, sitaki usogee kwenye ile eneo kwa sababu hayuko kwenye hali nzuri ama amepigana ama hayuko tu vizuri. Lakini kuna attack zone ambayo sasa mnyama anaweza kukuattack baada ya kuona kwamba amekupa warning lakini haujaweza kufanyia hiyo warning yake kazi. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho tunaweza kujua, na tumekuwa trained kwamba unaangalia hali ya mnyama, mnyama yuko vipi na hali yake iko vipi, kwa hiyo unaweza kujua kwa muda huo. Hebu tupate basi kidogo angalau nione kweli unavyoendesha alafu. Thank you.